Yeah. Ah. Hello, Uhuru. Ni mimi tena ole Muzondoro. Nilikuwa nataka kukuambia asante sana kwa hii huduma namba. Imetusaidia sana. Ah, huduma namba imetusaidia huku Nairobi. Mimi hata naomba Mungu akubariki sana. Inatusaidia hivi. Unajua sasa tukiuza hizi madawa zetu tunaendaka nyumba kwa nyumba tunagonga. Lakini kutoka uleta hii huduma tunapata watu wamekusanywa mahali moja. Alafu watu wanakaa sana kwa line, unasikia wengine ni tumbo, kichwa, mgongo. Sasa tukifika hapo dawa yetu ni hot cake. Tunauza kuuza. Tunaomba hii huduma namba ikiisha, tafuta namba nyingine ulete. Kasi yetu inakuwa mzuri sana. Sisi tumechukua namba. Mimi kwanza nilichukua huduma namba 10. Ndio sasa ile hii huduma namba itafungwa na yeye anza kuuza hizi zingine 9. Inaitwa mambo na biashara. Unajua wanasema Masai ni mujika, lakini mimi najua mimi sio mujika. Asante sana. Nikisikia mambo mengine nitapigia wewe. Ah, shule. Asante sana.